السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أشكر الله تبارك وتعالى. صلاه سلام زمويندي نبي و الله تمويت محمد sallallahu alayhi wa sallam ye na ahalize na sahabaze kiram na waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, allahumma amin. Leo tunakwenda darasa letu nambari 4. Ni sawa. Darasa nambari 4 katika mlango wa saumu. Na kama mnavyokumbuka, wiki iliyopita tulisimamia hata kuzungumzia masharti ya funga. Na tulizungumzia sharti ya kwanza, ayakuna muslima. Lazima mtu awe Muislamu, na tulizungumza kwa kirefu kabisa. Na tukazungumza sharti ya pili, ayakuna mukallafa, awe ni mwenye kutezwa nguvu na sheria, kulazimishwa na sheria. Na tukasema ya kwamba ukiliona hili neno mukallaf katika lugha ya mafukaha, muradi wake ni mambo mawili, kama tulivyozungumza wiki iliyopita, kwamba ni neno la kwanza albaligh, na neno la pili alaqil, mwenye kubalehe na mwenye akili ndio neno. Na tukaisoma kaida inayosema: la taklifa ma'a sighar wala taklifa ma'a aljunun, hakuna kumlazimisha mtu, hakuna kulazimisha maadama bado mtu angani ni mdogo, wala hakuna kulazimisha mtu kufanya ibada maadama hana fahamu, hana akili, ni mwenda wazimu.
ile tulizungumza wiki jana, na tukafasiri nini maana ya bulugh kwa mambo matatu. Kwamba mtoto mwanaume ili tuseme kwamba amebalere, tukasema la kwanza ni kutimiza miaka 15, la pili ni kuota manyoya ya sehemu zake za siri, la tatu ni kutokwa na maji ya uzazi kwa shahawa. Na tukasema kwa mtoto mwanamke ni haya matatu, wa ila linaongezeka jambo moja tu, wa huwa al-haid, ambapo ni hedhi. Tukasema fa idha hadat faqad balagat, akishaingia katika hali yake mtoto wa kike huyo kabalere, hata wala ukanat fi sinni al-ashira, japo awe katika umri wa miaka 10. Na sehemu tutaendelea leo ni ile jambo la pili, al-aqil, katika kufasiri neno mukallaf. Tumesema mukallaf kwa lugha ya wanazuoni ni al-baligh wal-aqil. Al-baligh tulifasiri wiki jana na tumeligusia hivi ili twende vizuri, wal-aqil dhidduhu al-majnun, na mwenye akili kinyume chake ni mwenda wazimu, mtu ambaye hana akili. Fa kullu man laysa lahu aql bi ayyi wasfin min al-awsafi fa innahu laysa bi mukallaf, basi kwa yule ambaye hana akili kwa sifa yoyote ile miongoni mwa sifa, huyo sheria haimlazimishi kufanya ibada, sio lazima kwake. Walaisa alaihi wajibun min wajibati din, sio wajibu kwake katika wajibati za dini, mambo muhimu, mambo lazima katika dini kwake sio lazima, la swala wala siyama wala itaam, sio lazima kwake kuswali, wala sio lazima kwake kuswaumu, wala sio lazima kwake kufanya itaam, kwamba alikuwa hana uwezo wa kufunga, ilikutwa kawaida yake analishiza chakula, lakini kapatwa na wenda wazimu, Allah tuhifadhi na madhara kama vile hayo. Kwa hivyo kwake hakuna itaam ambayo inakuja badala ya swaumu. Ndio shekhi akatwambia ai la yajibu alaihi shay'un itlaqo, hakuna kitu ambacho kwake ni wajibu kabisa katika ibada kwa mkato kabisa, zote hautamlazimisha, ila baadhi ya wanazuoni wakasema, na ni kauli ambayo ina nguvu, wakasema isipokuwa katika mtu ambaye yuko na mali, kwa yule mwenye kumwekea zile mali zake, ikifika wakati wa kutoa zaka atafanyaje? Atatoa. Lakini ikaja nyingine faida, kuna mtu amezimia, huyo ni mwenda wazimu. Salamu alaikum. Kazimia ni mwenda wazimu, lakini akili zipo sawa sawa kweli? Anabainisha hiki na kile, hawezi akabainisha, lakini sio katika kundi la wenda wazimu. Kwa hivyo huyu haingii mwa hii hukumu ambayo tumeisema hapa, bali huyu ata akipona hiyo hali yake atalazimika hiyo siku afanyeje? Ailipe. Atalazimika kuilipa. Na shaka tu nyingine faida, wakadhalika man kana ya jinnu ahyanan, kuna yule ambaye inatokeaga yule periodike, inafikia wakati anakuwa msazi kabisa. Fa fil yawmi alladhi, katika siku ambayo itatokea akapatwa na wazimu, la yalzamuhu sawm, wakati iko mwenda wazimu, tembea ovyo, navua nguo,
kwake huyo wakati sio swaumu, lakini wa fil yawmi alladhi yakunu ma'ahu wa 'aqluhu yalzamuhu, lama siku ambayo akili yake itakuwa ipo, hapo atalazimika kufanyaje? Kufunga periodike. Ikimkuta Ramadhan ni mwenda wazimu, sheria inasemaje? Inasemaje? Hatofunga. Je, hulipa napo? Ni mwenda wazimu. Akishakuwa mtu sio mukallaf, bi maana sheria haimtamlazimu huyo kufunga, wala hakuna habari za kulipa. Lakini mwenye kazimia, huyu ni mukallaf, huyu atafanyaje? Atalipa. Tumeona tofauti hapo eh? Asanteni. Maana Sheikh anakwenda vizuri. Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anachukua chukua baadhi ya mambo kwenye kitabu chake Sharhul Mumti. Anatoa mafunzo na anaenda anajibu maulizo. Ushahidi wa hii nguzo wa hili jambo la akili, wa dalilu dhalik kauluhu sallallahu alayhi wa sallam, ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alivyosema, rufi'a al-qalamu an thalathati, watu watatu kalamu yao imeinuliwa, haiandiki dhambi wala thawabu. Hii fasi ni fasi nzito ndugu zangu. Ndiye maana maadama Allah anakupa afya, fanya mazuri. Inaweza ikamtokea mtu hali akajikuta kalamu imefanywaje? Imeinuliwa. Huyu siku ya kiyama atahesabiwa kwa yale aliyoyafanya kabla, yakiwa ni mabaya. Maana mtu ashakuwa mwenda wazimu, hakuna habari za tauba tena. Tumuombe Allah atupe mwisho uliokuwa mzuri. Naam. Rasul akasema watu watatu kalamu yao imeinuliwa. Wa kwanza an-na'im, mwenye kulala, hatta yastayqidh, mpaka amke, kalamu haiandiki. Na wanawazuoni wana sayansi wanatuambia ati bora zaidi mtu kwa usiku alale masaa mangapi? Manane. Sasa mwezi saa nane hakuna dhambi wala thawabu. Msiku tatu ni masaa mangapi hayo? Lakini mantari ya jamani, haipande. Nane mara tatu, 24. Masaa 24 natuambia nini? Ni siku, sio siku? Siku. Siku. Babi maana hiyo siku nzima imepita, hakuna dhambi wala nini? Wala thawabu. Huyu kafaidika au kapata hasara? Ndiye maana ndugu zangu, watu wote wenye kupinga sunna wana hasara kama vile hizi. Watu wengi kumwambia ta si sunna, si sunna ndugu zangu, zimekuja kuokoa jahazi na nafasi kama vile hizi. Kwani mbuzi hazilali? Mmesirika? Kwani mbuzi hazilali? Zinalala. Makafiri wanalala. Na Waislamu? Hapana, wana. Tuna, wewe umo? Mimi hake mnanichanganya, wana. Makafiri wana, mbuzi zina sawa, lakini Waislamu tunalala. Suala langu sasa, hivi kweli Muislamu atalala sawa sawa na mbuzi? Naam? Hapana. Atalala sawa sawa na kafiri? Hapana. Kitachoachanisha hapa ni nini? Sunna za Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Unachukua udhu, sunna. Ukitaka kusali raka zako mbili, sunna. Unachukua kisomo cha Qur'ani aya 30 suratul mulk, kata kukingwa na adhabu za kaburi, unajisomea tu. Sio lazima nimeisema tu hivi. Zote hizo ni sunna.
Unalala, unakunguta kitanda, nini hiyo? Sunna. Unalalia mkono wa kulia, nini hiyo? Unaomba dua wakati ya kulala, nini hiyo? Unaweka manuizi ya kuamka usiku. Wewe unaosa zile saa 8 zitapita swata? La. La. Innamal a'mal binniyat. Ingalao ulipwe kwa nia, hata kama hakuna kitendo, lakini nia iwe ipo. Kwa hivyo ukilala, ukizoea kulala kisunna, yale masaa yako unaandikiwa ujira mpaka sasa utashtuka. Kwa hivyo unajikuta hakuna hasara. Wenye kupinga sunna, wenye kupuudhia sunna, ndo hasara wanapataga hivyo. Yaani Muislamu anakuja anaanguka kitanda yeye na mbuzi yake. Sawa sawa. Sawa sio sawa. Anaanguka mkitanda yeye na mtumishi wake Gaspari nani, sawa kwa sawa. Hapo tunasemaje maneno mawili? Alhamdulillah wa inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tupende sunna ndugu zangu. Kalamu inainuka mtu amelala. Suala linakuja, attention. Sasa huyu mtu kalamu haiandiki. Amechelewa alfajiri kwa ajili ya mafilamu yale maseri. Kalamu haiandiki. Usiku mzima kuna tena sinema mpaka saa ngapi za usiku. Kisha amelala amepitiliza etudaneta watenata aa. Anaim hatta yastayqidh. Tunakwambia mzee hapana. Huyu yeye ndo kasababisha kuchelewa akaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amelala mipira mpaka saa ngapi za usiku? Kachelewa. Amekuwa na chati mpaka saa ngapi za usiku kachelewa? Sio hivyo. Ni mtu ambaye kalala kama kawaida, masaa ya kawaida akapitiwa. Huyo sawa, lakini sio mtu ambaye kafanya sababu za kuchelewa. Mtu wa pili, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa'ani saghiri hatta yabelugh, na kwa mtoto mpaka abalere. Yani maadamu hajabalere kalamu haifanyaje? Haiandiki, imeinuliwa. Na mtu wa mwisho, wa'ani almajnun hatta yafiq, na kwa mwenda wazimu mpaka akili irudi. Hawa watu watatu kalamu yao imeinuliwa. Hii ni dalili ya kuonyesha na kukazia hii sharti ya pili katika sharti za funga. Sharti ya tatu, ayakuna qadira, mtu awe na uwezo. Ala siyami, na uwezo wa kufanyaje? Wa kufunga. Falajis, kwa kuwa mwenye hawezi, laisa alaihi saumu, ana saumu, sio lazima kwake saumu. Liqauli Allahi Ta'ala, kwa kauli ya Allah alivyosema, wa man kana maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhara. Al-Baqara 184. Yule atakayekuwa ni mgonjwa au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhara, huyo anaruhusiwa kula, alafu atahesabu zile siku, atazilipa min ayamin ukhara, katika siku zingine isiyoko katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Lakini Sheikh akatwambia walakin bitatabbu wal istiqra, katika kufuatilia jambo na kulifanyia uchunguzi wa kina, tabayana anna al-ajza, imebainika kwamba kushindwa ni jambo ila kushindwa, yanqasimu ila qismaini, liko aina mbili. Haya maneno hapa tukiyasikia vizuri hautakuwa na maulizo mengi ya mwezi wa Ramadhani. Fata vizuri hapa. Allah amlipe kila la kheri shehe wetu, alitufanyia njia nyepesi kabisa. Akasema ni njia mbili. Qismun tari, kuna sehemu ya kwanza ya mtu kushindwa
lakini kushindwa huko ni kwa muda. Kunaweza kukaondoka, akarudi kwa mzima na akaweza kufunga. Wa qismun daim, na kuna kushindwa aina ya pili, kushindwa kwa daima. Yani mtu hawezi tena kufunga. Yani havitowezekana, hata kama hajafika mara nyingi hapa mtu kipita inakaa inawasumbua watu. Inabidi tuweke mfano afu tutakuja kuushirisha nao kumbeni. Mfano mzee mkongwe. Itafikiaga wakati eti atarudia muujana afunge. Arudia kinyume nyume kama vile unarudisha nani nyuma. Itafikiaga? Hakuna. Bali anaendelea kila siku kudhoofika. Allah. Akasema shekhe, falqismu tari, ama huku kushindwa kwa aina ya kwanza, ambapo ni kwa muda kunaweza kukaondoka, kama vile mtu mwenye kuuma malaria, sio ya kudumu eti maisha yake, au sio jamani? Lakini wakati imekubana sawa sawa, wao unasemaje? Malaria na mambo yake mzee, paka unapelekwa kwa mganga, unapigwa vita ya fikira eti una malaria misaraba mitatu. Sasa wewe Muislamu usikana na misaraba mitatu itakuwa ni aje? Ama kafiri. Kwa nini wakusema malaria ya miezi wasimpaka wasime misaraba tu? Ili watupeleke kule kule. Haendi mtu. Kwa hivyo kuna yale madhara ambayo yanatokea, lakini kuna uwezekano yakaondoka. Shia miafasiri, huwa alladhi yurja zawaluhu. Ni yale matatizo au ni kushindwa ambako mtu anachelea, anataraji kwamba kuna siku hayo matatizo atafanyaje? Yataondoka. Mwenye kumwa malaria atapona. Wa huwa almadhkuru fil aya. Shia anasema hii kundi la kwanza, hao wenye matatizo yenyewe yataondoka. Matatizo ya kuondoka wametajwa ndani ya aya, fayantadhiru al-ajizu hatta yazula ajzuhu, atasubiri huyo mwenye kushindwa mpaka matatizo yake yaondoke. Thumma yakhdhi liqawlihi ta'ala, kisha atalipa. Fi iddatun, yani fa iddatun min ayamin ukhar, atahesabu siku alizokula azilipe katika siku zingine. Yani kila mwenye matatizo ya kuondoka, kwa mfano mwenye anauma malaria, si itaondoka? Akipona atafanyaje? Talipa. Mwenye mimba, ni matatizo yaje? Ya kudumu, ya kuondoka, ya kuondoka. Kwa hivyo usisumbuki, weka katika kundi mbili hizi watu, unasalimika. Lakini ukifungua ingine milango kwenye masaili fiqhia, ndugu yangu, zajikuta mekwenda na maji. Naam. Wadaimu, ama yale kushindwa kwa kudumu, tatizo ya kudumu, huwa alladhi la yurja zawaluhu, ni ule ambaye kushindwa kwake hataraji kwamba huko kushindwa kutaondoka, hataraji kwamba haya matatizo yataondoka. Wa huwa almadhkuru fi qawlihi ta'ala, sikiliza, si amegawa na hili kundi la pili ndio lile limetajwa katika sehemu nyingine ya aya, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kufunga kwao, yutiqunahu ayasumuna bimashaqqa wa shidda, wenye kusomu kwa shida. Usijiganganizi, watu wengi wanawazaka tini eti ndio imani. Yani mtu ni mgonjwa tabani, mimi siwezi nikala, sio imani, hiyo ni ujinga. Dini yetu ndugu zangu ni kitabu na sunna, usijipangie mwenyewe ukapandisha imani zenye hazipandiki. Eti wewe ni imani, mtu unataka mpaka wengine wanatuaibisha kwa mganga, wanampeleka mtu daktari anampima, anasema huyu mtu leteni dawa sijui na nini. Mimi hata nani nimefunga. Taka daktari sio Muislamu, na hii dini gani ya kuwa watu? Kumbe maskini sio dini, ni huyo Muislamu mwenyewe asiyojua. Kwa hivyo wenye kufunga kwa shida na matatizo, tena kwa ile kundi la kudumu, mfano wazee au wale watu ambao wana maradhi ya shago kroniki,
wa diabetic, kuna mtu asha diabetes afikisha mbali au sio? Allah wape shifa. Ishamfikisha mbali, yani kila dakika 15 lazima atafuneka kitu. Kila 15 minutes lazima la sivyo tabana atakuwa hospitalize. Sasa huyu na ndo kwa mganga anaambia bana wewe ni wanampa zile dawa musakinat. Zile za ku, tunasema mlogati za kufufaza. Yaani nani tu la kumshindikiza tu yaende paka siku atachomoka zake. Sasa huyo ameingia mwa ile kundi la tatizo la kudumu, huyu Allah amesema fafidiyatun. Huyo atatoa nini? Fidia, chakula awalishize maskini. Chakula awalishize maskini. Haithu fassaraha Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ibn Abbas alifasiri aya radhi za Allah ziwe juu yake na baba yake. Alifasiri aya bishaykhi wa shaykha. Waliokusudiwa hapa ni mzee mwanaume na mzee mwanamke. Sio shehe mwanaume na shehe mwanamke. Mzee mwanaume na mzee mwanamke. Idha kana alifu lithneni hiyo. La yutiqan asawma. Ikiwa hawawezi tena kufunga. Fayuti imani an kulli yaumin miskina. Huyo mwenye hawezi basi anamlishiza kila siku maskini umoja. Na shehe kajibu majibu hapa. Amma kaifiyatul it'am falahu kaifiyatan, namna ya kulishiza chakula akasema ni njia mbili. Njia ya kwanza, yani ule mwenye ana maradhi ya kudumu, ana matatizo ya kudumu, hawezi akafunga kabisa na bimeshabakia ni ya kudumu maisha yake yote, atalishiza ni aje? Akatwambia shehe, njia ya kwanza an yasna'a ta'aman, ataandaa chakula, fayad'u ilayhi almasakin, kisha waite maskini bihasbi alayami allati alayhi, sawa na siku zenye alikula. Kama alikula siku tano maskini wangapi? Watano. Kama kana Anas ibn Malik radiyallahu anhu yaf'aluhu lamma kabira. Yani atafanya hivyo kila siku analishiza maskini kama alivyokuwa akifanya Anas ibn Malik baada ya kuwa mtu mzima radiyallahu anhu. Baada ya kuwa mtu mzima yeye alikuwa kila siku analishiza maskini. Njia ya pili, an yut'imahum ta'aman ghayra matbukhin, kuwalishiza maskini chakula ambacho hakikupikwa. Chakula ambacho hakikupikwa. Yaani maharage, mchele, ya nini ndo anawapa. Mwa hizi njia mbili mwa mnaona bora yenye thawabu nyingi ni ipi? Yenye thawabu nyingi ni yapi? Ya kulishiza maskini kwa siku nampikia chakula anakuja anakula, au ya kumpa anapeleka nyumbani? Natoa wajibu. Anachangia na mkewe na watoto. Ya ngapi? Ya pili. Na ndiyo maana shekhe rahimahullah al-allama akaongeza neno akasema hivi, lakin yambaghi fi hadhihi al-hal, inapendeza inatakiwa katika hii hali ya kumpa chakula ambacho hakikupikwa, an yaj'ala ma'ahu ma yudimuhu min lahmin au nahwihi, ampe mtu chenye kitashindikiza hicho chakula. Kama vile umempa mchele, mpe na kitoweo, mpe na nyama au kingine, au mpe na maharage, inapendeza. Juu kimpa tu maharage yenye te, shehe amesema nani tu, yani kilo moja mfano na grama 300, hiyo ni nisfu swaa, nusu ya pishi. Amesema hivyo bana, mpimie maharage hapa. Sasa wewe unachuza maharage atafanyaje?
jiwaze wewe mwenyewe. Huyu mtu ni maskini. Unampa maharage afanyeje? Atayauzisha tena ndo ataomba au sio jamani? Maki sina makaa, sina nini, sina bwana. Uko na 1000 hapo yeye nipe. Basi aone kama atapitoa hata nani urowe. Tuwe na karanga hapo. Basi. Kwa hivyo ukimpa chakula ambacho akikupikwa, kishindikize na kitu kingine. Na yote unayoyafanya ujira wake ni kwa nani? Kwa Allah. Havitapita patupu. Kwa hivyo ni hizo njia mbili za kulishiza. Ya kwanza kupika kwa siku sawa? Ya pili kumpa mtu chakula ambacho akikupikwa na inapendeza ushindikize. Shaka tupa nyingine faida. Wa amma waqtul it'ami fahuwa bil khiyari in shaa afada an kulli yawmin bi yawmihi wa in shaa akhara ila akhir yawmi li fi'li Anas radhiyallahu an. Ama wakati sawa kulishiza chakula. Je, Sheikh ni kila siku au ni aje? Sheikh anasema fabil khiyar. Una uamuzi wewe, una khiyari. Insha afada an kulli yawmin bi yawmihi. Yaani mtu akitaka anaweza kulishiza kila siku ambayo amekula, analishiza chakula hiyo hiyo siku. Sawa jamani. Ameandaa iftari achi jamani anakuja anafuturu hapo. Wa insha na akitaka akhara ila akhir yawmin. Anaweka hiyo nani yake mpaka siku ya laidi. Kama alivyokuwa akifanya Anas. Na siku ya laidi inapendeza ndugu zangu. Lakini kwa hapa mjini kidogo watu waweza kayaona. Sisi wenyewe tumechukua tuna watu wa huko nje nje ya Bujumbura ndio tunaonaga. Siku ya laidi. Wanatoka Waislamu wengi vijijini wanakuja kudiriki laidi wapi? Mjini. Hawa baada ya swala wanarandaranda tu mjini maskini. Mwingine anaambukia tu harufu ya pilau. Au sio? Harufu tu ya pilau. Na anatoka mjini anarudi maskini bila kugusa. Sawa ukiwaandalia laidi wewe unasemaje? Waislamu. Umepika ndio samina bana kila mmoja ni kilo hizi na hizi na hizi unaweka kabisa kitoweo na nini karibuni nyumbani. Allahu akbar. Wanarudi mjini kwa anarudi kule kwao vijijini. Da. Anaenda naeleza. Eh, sikusema kwamba wanawi ili wagusishe kule. Maana mtu anaweza kusema bana kuna kunao anaenda kule kukutana mwenzake anamtia mkono. Walii pila wote rekale kasha. Ilikuwa ni hatari. Yaani mtu furaha mpaka anashindwa kuimetrize, mpaka anashindwa kuidhibiti. Kwa hivyo mtu ana khiari ima kwa siku au akaakhirisha mpaka huko mwisho kama alivyokuwa akifanya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Imeeleweka hiyo jamani? Faida nyingine shia natupa. Wa hal yuqaddimu al-it'ama qabla dhalik? Je, hivi mtu anakutwa anajijua kwamba yeye hatofunga. Akaanza kutoa chakula kualishiza maskini kabla ya Ramadhani. Hatafunga. Kabla ya Ramadhani akaanza kukitoa. Eh, wafaidike na wenyewe watajisaidiza huko. Sheikh anatuambia aljawabu la la yuqaddim. Hakuna hiyo ruhusa kutanguliza. Lianna taqdima alfidiyati kataqdimi sawmi. Kwa kuwa Sheikh anatuambia ati kutanguliza hiyo fidia ni kama vile mtu kutanguliza swaumu. Yaani kabla ya Ramadhani sema yote kikubwa ni kufunga tu. Mimi naanza kujipunguzia siku zangu mapema. Mshaabani watu wamefunga yeye. Unafunga swaumu gani? Ramadhani. Mbona haijafika tia mimi natanguliza? Mwema nasemaje Yesu? Inakubalika kweli ya Ramadhani? Tunawaambia mzee hamna. Ndio Sheikh anatuambia hilo alikubaliki. Je, inajuzu mtu kutanguliza swaumu ya Ramadhani akaanza kuifunga mshawali, mshabani haikubaliki. Kwa hivyo hamna hicho kitu. Hizi ni faida Sheikh ametupa katika sharti ya ngapi?
Sharti ya ngapi? Ya tatu. Niana amkunikumbusha kule mbele. Tukao tuna Astaghfirullah. Maana Sheikh ametuambia hapa baada hiyo sharti akatuambia sharti ya pili tulimaliza, ya tatu tukasema ni aje, an yakuna qadiran. Kwa hivyo ya nne ndio tunakwenda eh, an yakuna muqiman, an yakuna muqima, awe ni mwenyeji, yani muqima na maana yake sio msafiri, sio msafiri. Fa in kana musafiran, akiwa ni msafiri, fala yajibu alaihi saum, saumu kwake sio nini, sio wajibu. Ta msafiri anaenda Uganda, patwa na matatizo, hakula daku, ameshinda hakula vizuri mchana mzima, akanywa soda soda na keki keki, usiku hakula daku, anaamka asubuhi anafanya nini, anafunga. Swaumu sasa inambana hapa kwenye koo. Tabani mtu macho ruje nini? Kula simlaumu wewe, muache tu. Lakini ikianza kuleta madhara, tamwambia afanyaje? Afungue. Sheikh amesema akatoa dalili li kaulihi ta'ala, ile aya tulisoma 185. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au yuko safarini, huyu anaruhusiwa kula, kisha atahesabu hizo siku alizokula, atazilipa katika siku zingine. Shaka kwa faida nzuri. Waqad ajma'a al-ulama, kwamba amekubaliana wanawazuoni, annahu yajuzu lilmusafiri al-fitr, kwamba inajuzu kwa msafiri kula. Inafanyaje jamani? Inajuzu. Sasa mtu anataka mimi kwa kweli nikiwa safarini hata iwe aje, nasikia haya, ni imani hizo? Sio imani. Ikibidi kula we kula. Wamekubaliana kwamba inajuzu kula, lakini sikia tofauti. Wakhtalafu fi ma lau swama, wakatafautiana sasa akifunga itakuwaje. Kwa kula hakuna nini tofauti, tofauti iko kufanyaje kwa kufunga. Fadhahabati dhahiriyatu wa ba'du ahli alqiyas ila annahu la yasihu sawmu musafir. Kuna wale watu wanachukulia dalili kwa uinje na watu wenye kupima kwenye mzani, wakasema ya kwamba haisihi swaumu ya mwenye kuwa katika safari. Msafiri swaumu yake haikubaliwi. Haikubaliwi kabisa. Na wakatoa hoja, wa man kana maridan au ala safari faidatu min ayamin al-Qur'an, imemaliza. Atakayekuwa mgonjwa au katika safari kula, afu wewe unafunga nini? Wakatoa na dalili katika sunna, hadithi sahihi hiyo ametoa Bukhari. Hadithi inasemaje? Laisa minal birri as-sawmu fi safari. Chukua sehemu hiyo, sio wema, sio katika wema mtu kufunga hali ya kuwa yuko safarini, sio katika wema. Wakachukua nani? Lakini Sheikh anatuambia kauli yao hii, ukisema Sheikh mtunzi wa kitabu Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah, anasema kauli yao hii ni dhaifu. Kwa nini? Falaqad thabata anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama swama fi safarihi fi Ramadan. Kwa kuwa ilithibiti kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alifunga katika safari, tena katika mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Alifunga. Wathabata anna sahabata kanu
yasumuna fi safarihim fi Ramadhan. Na imethibiti vile vile maswahaba walikuwa wakifunga katika safari zao tena katika mwezi wa Ramadhan, fala yu'ibu saimu ala almuftiri, mwenye kusaumu haoni kwamba ni hamwaibishi mwenye aliyekula au kuona kwamba huyu bana wapi kabisa, wala almuftiru ala saim, wala mwenye kula haoni kwamba ni kituko kwa mwenye kufunga msafari. Yani hakuna mwenye anamlaumu mwingine, wenye kufunga wanafunga na wanaona kwamba wenye kula wanayo haki, na wenye kula wanakula na wanaona kwamba wenye kufunga wanayo nini, wanayo haki. Wakadhalika hadithu Hamzata ibn Amru al-Aslami, na kadhalika hadithi ya sahaba anaitwa Hamza radiyallahu anhu ibn Amru, anasemaje? Annahu saala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, almuuliza nabii wa Allah sala na salam zoe juu lake, qala, akasema, innahu yusadifuni hadha ash-shahr wa ana fi safar, kuna wakati huu mwezi ya Rasulullah unanikuta huu mwezi, kuna wakati unanikuta niko katika safari. Astaghfirullah, niko katika safari. Sasa yani anamuuliza Rasuli nifanyeje? Faqala Rasul, akasema, faqala la in shi'ta fasum, ukitaka funga, wa in shi'ta faaftir, na ukitaka kula. Sawa jamani, ukitaka. Wakati wetu hadithi kama vile hii si safi sana eh? Watu wote wanafika, naenda upande gani? Wakula. Dalili, niko na dalili. Wa in shi'ta, na ukitaka kula. Ukitaka funga na ukitaka kula. Lakini shaka tuwekea ubainifu. Likaja ulizo, ayuhuma afdal, ni lipi bora lilmarid walmusafir, an yasuma au yuftira, ni lipi bora kwa mgonjwa au msafiri, je, afunge au ale, lipi bora? Shaka sema alafdal, bora katika haya mambo, katika hawa watu wawili, an yafala alifu lithnani, hiyo wafanya huyo mgonjwa na msafiri, alaisar, wafanya aliyokuwa mepesi, wafanya aliyokuwa mepesi. Ndio dini yetu hiyo. Fa idha kana fi sawmi darar, ikiwa kata kufunga mna madhara, kana sawmu haraman, hiyo sawmu inakuwa ni nini? Haram. Likaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msifanye mambo ya kujiangamiza nafsi zenu, ya kuua nafsi zenu, hakika Allah kwenu ni mwenye huruma. Surati Nisa aya 29. Kwa hivyo hii aya, fa inna hadhihi alaya tadullu ala anna ma kana dararan ala al-insani kana manhiyan anhu. Aya hii inatuonyesha kwamba kila kile ambacho kina madhara kwa mwanadamu, hicho kimekatazwa. Kimekatazwa. Lakini anaweza akasema msemaji, hiyo aya imezungumzia kwa kuua, haijazungumzia nini? Kufunga. Ma kuna watu, na watu hata kwenye pombe anataka mpaka asikie ya ayo ladhina amanu ina rugwagwa wakanyanga haram, yani asikie majina kabisa, majina yote. Hakuna fasi imetajwa. Qur'ani haikuharamisha vitu kwa majina, imeharamisha kwa sifa, sio majina. Sasa mtu anaweza kaleta hoja hiyo, tunamwambia ndiyo, lakini ilitokea sahaba mtukufu aliitumia hii aya nafasi ambapo sio ya kuua,
anaitwa Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, aliitumia hii aya sio nafasi ya kuua, ilimtokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuunga mkono. Ilikuwaje? Wadhalika annahu ba'athahu ma'asariya. Kwa ilifikia wakati Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaagiza Amr ibn al-As pamoja na wenzake katika saria, jeshi la watu kama vile 9, yani chini ya 10, jeshi ndogo. Faajnaba, akatokewa Amr ibn al-As, akajiotea, akawa yuko na janaba. Fatayamama, akatayamam, wala miyaktasil, wala kufanyaje, wala kukoga. Fakala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, tumia kumambia, asallaita bi ashabika wa anta junu, kambia amu, hivi uliwasalisha wenzako na wako na janaba? Maana kukoga, metayama mtu. Rasulu anashtuka. Sahaba akasema, fakala ya Rasul Allah, dhakartu kawla Allahi ta'ala, ilikumbuka kauli ya Allah anayosema, wala taktulu anfusakum, msifanyi mambo ambayo anaweza kuwa ni sababu ya kuwa nafsi zenu. Inna Allah kana bikum rahima, kwa kuwa Allah kwenu ni mwenye huruma. Wakanati lailatu barida, na ulikuwa ni usiku wa baridi kali. Tukasema baridi, ndugu zangu, huku kwetu ni sio rahisi kuielewa. Juu sisi huku tuna baridi, kwa wenzetu ni jasho. Hii baridi hapa kwetu Bujumbura, kwa wengine ni jasho. Kuna nchi ya Urusi, Urusi ile nchi, wakati nafika temperature inateremka mpaka nafikia mweseze, inateremka mpaka zaidi ya hapo. Kwa kusema utoke nyumbani, serikali ndio inatoa inawaelekeza watu mvae nguo za hivi na hivi na hivi. La sivyo, ukitoka hapo katembea kama kutoka kama metre ngapi na ngapi, unarudi kwa nazunguka zunguka, baridi kiingia ndani ya mwili unakufa. Sasa kuna baridi kwa maana ya baridi, na wanyoosha panda kidogo milimani wana hiyo athari fulani hivi, wana kumbukumbu. Eh, wenye walipita Kayanza kule za Mkibira kule, wako na kumbukumbu kule. Unaamka asubuhi, unafungua maji yanatoka ndani ya bomba, subhana mukallibal qulub. Eh, unatia mkono hivi vidole vinakale au vikunji tena hivi. Kwa baridi. Sasa yuko na janaba, anaona nikikoga hapa mimi akapiga zake nini? Tayammum. Ndio Mtume anamwambia, umewasalisha wenzako bila na uko na janaba. Sababu kambia, nimekumbuka kauli ya Allah, usifanyi mambo ya kujiua. Na ulikuwa ni usiku wa baridi kali. Fatayammam, ndio kaamua kutayammam. Mtume alifanyaje? Fadhahika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam taqriran li fi'lihi. Mtume akacheka katika kusapoti kitendo chake, alitayamam. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba hii aya inatumika sehemu za madhara yoyote ile, yani sio tu pa kwenye kuua tu. Naam. Ama faida nyingine ambayo tutaangalizia leo, maqiyasu darar. Sasa hayo madhara ni mpaka afikie kiasi gani ili mtu aruhusiwe kula au iwe ni haramu? Ni kiasi gani? Haya maulizo hivi yakija mara nyingi hapa kwa ubishi ndani yake. Sheikh akasema, inna dharara yu'lamu bil his wa qad yu'lamu bil khabari. Mambo mawili, kwamba madhara hutambulika kwa kuhisi na hutambulika kwa habari. Mambo mawili. Ama bilhis, ama kwa kuhisi, fa an yash'ura almaridu binafsihi anna sawma yadurruhu, ni pale mgonjwa ye mwenyewe anahisi kwamba hii swaumu inanidhuru. Jamani, habisikii yeye? Salamu alaykum. Habisikii? Funga mpaka anakuwa na kizunguzungu, anataka kuanguka. Bana,
ye mwenyewe anahisi hicho kitu. Wayuthiru alaihi alauja, kwa hivyo swaumu inakuwa ni sababu ya maradhi kuongezeka. Wayujibu taakhuru albur, na inasababisha kuchelewa kupona, anavihisi ye mwenyewe na mfano wake. Hiyo ni njia ya kwanza ya kujua kiwango cha madhara. We mwenyewe jipime, usijinganganizi. Wa amma alkhabar, ama kwa habari, fa yukhbirahu tabibun alimun thiqatun bidhalik, ni mtu kuambiwa na mganga mjuzi, tena mwenye watu na confiance naye. Ai bi annahu yadurruhu, mganga akwambia bana, huyu ugonjwa ukifunga kuna madhara ndani yake. Usijinganganizi Muislamu. Lakini shehe ametupa hapa masharti ni awe ni mganga. Akiwa ni mtu tu, wale watu wa mjini tu, je, kichwa kinakuuma eti itakuletea madhara? Wewe ulisomea wapi? Ah, sisi hata kama tukusoma kitu tunavijua, tunavijuaje? Unavijuaje bana? Wewe ukusoma unavijuaje? Wewe sio mganga, huyo hatumkubali. Hiyo ni kundi la kwanza. Sio mganga atufanye aje? Hatumkubali. Au ni mganga ndo angalike anajifunza funza? Naambia wewe bado angalike nani? Mwanafunzi, endelea unasoma bwana. Endelea bado unasoma. Au kuna wengine mganga anatuhuma tuhuma mjini. E bana, ule mganga pakija mgonjwa mwanamke iko vibaya vibaya, iko hivi na hivi na yeye anafanya hivi na hivi. Au huyo akituambia tukubali. Lakini akiwa ni mganga yuko tunamjua kwa siri na nini, kama Dr. Nasor, ni Nasor hafidhahullah, ala tufadhie shehe wetu pale, ule ndugu yetu ni dokta tena Muislamu, anakuambia kitu unakuwa unatoka roho imetulia. Lakini hapo panakuja suala, je, akiwa ni dakta si Muislamu tutakubali? Shehe amesema, ametoa jibu ya kwamba tunakubali kama hana tuhuma na watu wanamwamini, si wapo? Asalamu alaykum. Watu mnanitizama eh? Naona ishara ya macho eh? Shehe ametoa ushahidi hapa, unakata kesi. Maana kuna watu wanasema mimi kafiri, kafiri. Sikiliza na ushahidi shehe ametoa. Anatuambia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka confiance kwa kafiri, tena fi a'zami alhalati khatara, katika hali za hatari zaidi. Lakini kuna nafasi mtume aliweka confiance kwa kafiri, kama amini kabisa kafiri. Wadhalika, ni wakati gani? Hina hajara min makkata ila almadina, alipohama kutoka Makka kwenda wapi? Madina. Istajara rajulan mushrikan min bani dail, alimkodi jama mmoja mushriki kafiri katika ukoo, katika kabila katika bani dail, yuqalu lahu Abdullah ibn Uraiqit. Jama alikuwa anaitwa Abdullah ibn Uraiqit. Mtume alimwarifu, msishtuki na hilo jina la Abdullah, walikuwa ni Waarabu. Kwa hivyo wenyewe walikuwa wanazoea, na sisi hapa Mkirundi tuna Wakristo wana majina, lakini akiislimu unaweza hata kugeuza Mkiarabu, hao sio bana. Pako wakina nani? Hakizimana. Allah ndio nani? Ndio mponyaji. Si ndio jamani? Ni baya hiyo, si tauhidi hiyo. Harerimana. Havyarimana hiyo ndio yakubali. Juu sisi la mialide wala miula. Hilo aliingia hilo mzee. Maana majina mengi mazuri tu. Naam, tumalize hadithi, tusimamie hapa. Naam. Sasa liyadulla ala tariqi, liyadullahu ala tariqi, mtume alimkodesha ili huyo jamaa muonyeshe njia ya kutoka Maka kwenda wapi? Madina.
na huyo wakati ulikuwa ni wakati mzito, li anna quraisha kanat tabhathu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa makureshi wakati walikuwa wanamtafuta mtume, wajaalat mi'ata naqa, na wakajalia ngamia 100 liman yadulla alaihi, kwa yule ambaye atakaoonyesha kwenye mtume yiko ngamia 100 wanampa zawadi, na mtume akamchagua kafiri alimwamini akumwamini hapo. Maka cha huyu bwana hata wakimpoa gisi yuko ni mwaminifu, hawezi kunisheta. Sasa kwenye pako ngamia 100 mnasemaje? Hakuna wengine waislamu wanaweza kaderape kweli? Ni muislamu lakini anambia ewan. Basi mimi ndio nimemtuma. Yaani anatafuta hoja ili amtoe ndugu yake muislamu. Anaanza kujipa basi mimi nimemtuma. Mimi wa kweli che nafanya tu ni haki, ni haki gani bwana wewe? Tamaa hiyo. Wajaalat mi'ata naqa, walikuwa wameweka ngamia 100 liman yadulla alayhi, walakin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume pamoja na hivyo kana wathiqan minhu, mtume alikuwa na confidence na huyo mkafiri. Fadalla ala anna al-mushrika, ikatupa ushahidi ya kwamba, ikaonyesha kwamba mushrik idha wathaqna minhu, tukimwamini fa inana na akhudhu biqawlihi, inaweza ikafikia tukachukua neno lake. Bana mimi nilikuwa naona hivi na hivi na hivi, tukalichukua hilo. Leo tutasimamia hapa. Tumeenda mbali sana. Tutaanzia kwenye faida nyingine ambayo itakuwa ni hal al-aula lilmusafir an yasuma au aula alla yasuma, hiyo itakuwa katika wiki kesho. بمشيئة الله تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.